Na mtazamaji, karibu tuangazie taarifa za michezo. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeshuka viwango katika ripoti ya shirikisho la soka duniani FIFA iliyoratibiwa leo. Stars imeorodheshwa nafasi ya 105 ikilinganishwa na hapo awali ilipokuwa imeorodheshwa katika nafasi ya 102 kimataifa. Matokeo hayo yamechangiwa na matokeo duni ya hivi karibuni, ambapo Kenya ilipoteza dhidi ya Iran, ikashinda mechi moja dhidi ya Pakistan na kushindwa na Mauritius. Uganda inasalia juu katika ukanda wa Afrika Mashariki ikiwa inasalia ama inashikilia nafasi ya 92, huku Tanzania wakishikilia nafasi ya 123. Mark Omumasaba aliishindia Kenya medali yake ya pili baada ya kutoa medali ya shaba kwenye uzani wa